Hivi sasa Ethiopia, Kenya na Somalia ndio nchi zilizoathirika zaidi, lakini hatari kwa Sudani Kusini na Uganda zinaongezeka, limesema shirika chakula na kilimo duniani FAO. Kenya ni moja ya nchi ambako nzige hao wamevamia mazao ya chakula pamoja na malisho ya mifugo yameathiriwa vibaya. Esther Kituka ni mkulima kaunti ya Kitui. Sisi huwa tunategemea sana huu msimu. Kuna misimu miwili, lakini ule msimu mwingine wa mwezi wa 4 unakuwa mfupi na sangine hatupati chakula. Huu ndio ule msimu tunategemea. Na ni kama sitatuharibia kabisa, tutakaa njaa tu throughout the year mpaka next year mwezi wa 10 ndio tutapanda. I mean, ya this year mwezi wa 10. Nchini Ethiopia, Kenya na Somalia, sehemu kubwa ya idadi ya watu wanategemea kilimo na mifugo kwa maisha yao. Na karibu watu milioni 12 tayari wako katika hali ya ukosefu wa uhakika wa chakula kutokana na ukame pamoja na mafuriko. Bukar Tijan, naibu mkurugenzi mkuu idara ya ulinzi na watumiaji ya FAO, anasema: For now, Kenya, Somalia and Ethiopia have been the Kwa sasa Kenya, Somalia na Ethiopia zimekuwa nchi ambazo zimeshambuliwa na nzige wa jangwani kwa mabilioni. Lakini pia kuna nchi zingine zilizo hatarini, hususan Sudan, Sudan Kusini, Uganda na Eritrea, ambayo pia imeathiriwa kufika sasa. Na pia kando ya bahari ya Sham, Saudi Arabia na Yemen, ambazo tayari zimevamiwa. Na katika ukanda wa mashariki, India, Pakistan, Iran, nchi hizo zote zimeathiriwa. These are all part of countries that have been affected. Kwa upande wake, Dominique Bajon, mkurugenzi wa kitengo cha dharura na ukarabati FAO, anasema: We are in a region where Tuko katika ukanda ambao watu zaidi ya milioni 11 katika nchi hizo tatu tayari wanakabiliwa na kutokuwa na uhakika wa chakula. Kwa hivyo tunahitaji kufanya juhudi zote ili kuzuia kuzorota kwa hali. Tunajua kwamba nzige hawa ambao tunawaona hapa wanaweza kuleta uharibifu mkubwa, sio tu katika suala la mazao, lakini pia katika suala la malisho, na kwa hivyo kuathiri maisha ya jamii za wafugaji. Ili hilo lifanyike katika wakati huu muhimu, suluhisho la pekee ambalo linafanya kazi ni umwagiliaji wa dawa wa angani. FAO kwa kushirikiana na serikali na wadau wake inachangisha fedha kwa ajili ya kukabiliana na mlipuko katika juhudi za umwagiliaji wa dawa angani na ardhini. Na shirika hilo limeonya kwamba iwapo operesheni za kukabiliana na hali ya hivi sasa hazitaimarishwa, basi huenda nzige hao wakasambaa katika nchi ambako tayari wamevamia pamoja na nchi zingine.